Maji, tunasema maji ni uhai, lakini maji pia ni mali asili muhimu sana kwa ajili ya kusapoti maisha. Kwa Kiingereza tunasema hii ni ecosystem service, ni huduma kwa jamii. Maji ni huduma inayotoka kwenye mazingira kwenda kwa jamii. Ndio pale ambapo tunasema kwamba tunza mazingira ili nayo yakutunze. Kwa hiyo kama nchi na kwa jinsi ambavyo tunazidi kuendelea kuwa nchi ya viwanda na kuwa nchi kwenye uchumi wa kati, hatuwezi kukwepa mahitaji ya maji kwa wingi. Kwa jinsi ambavyo teknolojia inazidi kuongezeka, viwanda vinaongezeka na shughuli za binadamu zinaongezeka, idadi ya watu tunaongezeka, maana yake ni kwamba tutaendelea kuhitaji maji kwa wingi. Kwa hiyo kwa mujibu wa maoni ya profesa, lakini pia kwa mujibu wa majadiliano ambayo tumefanya hapa, hatuna namna yote ambayo tunaweza kuwa salama na hizi shughuli zote za viwanda na mambo mengine ya uchumi, lakini pia kuendelea kuhendo watu wanaoongezeka kwa wingi. Hatuwezi kufanikiwa kwenye mambo yote hayo kama hatutatunza vyanzo vya maji. Swala la ukosefu au swala la kutokuwa na usalama wa maji linasababishwa na mitazamo. Kwa mfano, watu wanatakiwa wabadilishe mitazamo yao kwamba jinsi gani wao wanahusiana na maji. Unaweza kuwa na miundombinu mingi ya kutosha, lakini vile vile kama iko pale watu hawajabadilisha mitazamo yao, unaona kwamba inakuwa haileti mafanikio. Kwa hiyo tukaona na sisi tushiriki katika midahalo hii kuweza kwanza kuleta mitazamo hii mipya kwa wanafunzi wetu. Tukijifunza kutoka Chile, wao wamekuwa na tatizo la ukosefu wa maji, unaona, ambayo imesababishwa na masuala ya kubadilika kwa kuharibu mazingira na kadhalika. Kwa hiyo tukaona kwamba wanafunzi wetu wajifunze mitazamo mipya au mitazamo iliyopo au tafiti zilizopo kutoka Chile, waligundua nini, ni njia gani wanaweza kutumia kwa ajili ya kupambana au kuhakikisha usalama wa maji kwenye nchi yao, na kuangalia jinsi ambavyo sisi hatutakuwa na tatizo la kutokuwa na usalama wa maji, kwa sababu mpaka sasa hatuna tatizo la hatari za usalama wa maji kama nchi. Kwa siku hii ya leo tumekutana hapa Mzumbe, ikiwa ni moja au ni mwendelezo wa mahusiano ambayo UNDP ilianzisha mwaka jana. Tumekuwa tukishirikiana na vyuo, lakini ile rasmi tumeanzisha mahusiano na vyuo vikuu kwa hapa Tanzania kuendeleza, kukuza na kuviwezesha vipaji. Tukisema vipaji ni talent au vijana ambao bado wako vyuoni, kuwatengenezea, kuanza kuandaa na kuwajengea uwezo kwamba watakapomaliza vyuo basi waweze kulikabili soko kwa urahisi, kwa sababu unaona vijana wengi wanapata changamoto, wanapata ugumu wanapomaliza vyuo kwenda kuingia kwenye soko la ajira. Wengi wanakuwa wajui anzie wapi, afanye nini. Kwa hiyo UNDP tulikuwa tumeanzisha hii program kuanzia mwaka jana, ambapo tulizungukia vyuo kama 10, na mwaka huu ndo tumeanza rasmi hizi program. Matumizi yasiyo sahihi ya maji ni pamoja na kutumia maji mengi kuliko uwezo wa upatikanaji wa maji yenyewe, lakini pia kutumia maji bila kufuata sheria na taratibu. Kwa mfano, tunatakiwa labda tuchangie huduma za maji, lakini kuna mtu mwingine labda anaweza akaamua asichangie maji akayatumia bila kulipia chochote. Tunafahamu tunapolipia huduma za maji zinapatikana fedha za kuweza kugharamia shughuli za uendeshaji na usimamizi wa rasilimali hii ya maji, lakini pia tunahitaji miundombinu mbalimbali katika kuendeleza hii rasilimali ya maji. Kwa hiyo matumizi mazuri ya maji ni pamoja na kufuata zile sheria na taratibu, lakini pia kufuata ushauri wa kitaalamu wa jinsi gani ya kuyatumia maji bila kuyafanya yaishe au bila kuyafanya yawe hayana kiwango kinachotakiwa. Kwa mfano, unaweza ukatumia maji lakini ukayachafua yakakosa ubora, mwisho wake hayo maji yanakuwa sio salama. Kwa hiyo hili swala la matumizi sahihi ya rasilimali ya maji ni swala pana sana na linahusisha masuala mengi. Kwa mfano, kudhibiti uchafuzi, kwa Kiingereza wanasema water pollution control. Lakini pia inahusisha kuhakikisha kwamba watumiaji maji wanapata vibali vya kutumia maji, wale ambao wanatumia maji kwa kiasi kikubwa kwenye uzalishaji, kwa mfano kwenye umwagiliaji, wasijichukulie tu maji holela. Lazima wachukue maji kwa kufuata taratibu, kwa kuwa na vibali ambavyo vinatolewa kwenye mabonde yetu ya kusimamia maji.
Kutokana na mdahalo leo tulioongelea swala la kutunza maji na rasilimali za nchi za maji, sisi kama vijana tunatakiwa kuchukua hatua nyingine tofauti ya kuweza kuendeleza hivi vyanzo vya maji kuendelea kuwepo. Swala la kutunza vyanzo vya maji sio swala la serikali peke yake wala swala la wazee ambao walikuwepo, ila ni swala letu sisi kama vijana ambao ni nchi ya kesho, taifa la kesho, kuendeleza hizi vyanzo vya maji kuendelea kuwepo ili kuweza kupata vitu vingi kwenye hivi vyanzo. Tunaweza tukanufaika kwa matumizi ya kawaida ya nyumbani, tunaweza tukafanikiwa pia au tukanufaika kwa matumizi ya kama vyanzo kwa ajili ya rasilimali za nchi.